wakuje waombe msamaha, wapige maragoti na waseme mara ngapi? Mara tatu: Raila Baba, Raila Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati huo mimi nilikuwa nimeenda kule Jericho, nikaonyesha ile mlima na ile mlima ya majaribio, pale ambayo shetani alipeleka Yesu, akamwonyesha ile ulimwengu yote, akamwambia angalia hii yote, ukikubali kusujudu na kuniabudu hii yote itakuwa ni yako. Lakini Yesu akamwambia, wewe shetende, nenda mbali shetani. Kuje waombe msamaha, wapige maragoti na waseme mara ngapi? Mara tatu: Raila Baba, Raila Mwana na Roho Mtakatifu. And so I tell you, people will be forgiven every sin and blasphemy, but blasphemy against the Spirit will not be forgiven. Anyone who speaks a word against the Son of Man will be forgiven, but anyone who speaks against the Holy Spirit will not be forgiven, either in this age or in the age to come.